Alright, asante sana. Kikosi cha wanawake wawini wakitumia ujuzi wa kisayansi kukabidhiana na kikosi fulani cha kimajangili. Mambo vipi na karibu tena mtazamaji wa Jaitan Media. Asante sana kwa ambao unatufuatilia kila siku. Asante kwa ambao una like na kushare video zetu. Na cha msingi huwa ni kusubscribe ili uwe mwanafamilia saidi wa Jaitan Media. Now, DJ Fro amekuwa akitrend leo katika ukurasa wa Twitter, lakini pia katika mitandao yote ya kijamii. Na najua utakuwa umejiuliza ni kwa nini DJ Afro amekuwa akitrend kuanzia asubuhi katika Twitter, lakini pia katika mitandao mingine ya kijamii. Ni kwa sababu ameweza kupata deal nono pale Netflix, na kwa sasa DJ Afro Amigos ndiye atakuwa anafanya advertisement pale Netflix Kenya, na wameweza kudhibitisha hiyo kupitia ukurasa wao wa Instagram, na waliweza kupost hiyo picha ya DJ Afro ama hiyo movie ambayo ni fupi ya DJ Afro, na wakaweza kuambatanisha na hii caption ambayo inasema kwamba DJ Afro ndio atakuwa anafanya advertisement pale Netflix.